اطلب العلم اخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. Ustadhi Khamisi, leo una mazingatio gani ya kuwapa watu? Adduau mukhul ibada. Dua ndiyo, roho ndiyo, ubongo ndiyo, asili ndiyo, chanzo cha kila ibada. Muombe Allah subhana jalla jalalu, yastajibu lak, ata kuitikia dua zako. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.